ndoa ni muhimili wa maisha ya mtu, iwe ni kidunia na dini. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni nusu ya dini. Manake ukamilifu wa dini unapatikana katika ndoa. Mtume akahusia kwa kulitambua hilo, ya maashara shababu, nanyi vijana nyinyi mloweza, mfika mahala mna istitaa, mna uwezo, man istataa minkum, atakayeweza katika ninyi, albaa kuoa, falyatazawaj, basi asichelewe, fauran aoe. Manake anakula na kunywa kijana kwa siku mara 3. Subhanallah alazim. Ana simu ya 300,000. Anabadilisha nguo kwa siku pengine mara 2 mara 3. Subhanallah alazim. Anapopakulala na sometimes pengine anabadilisha chumba hichi leo, kesho kicho hichi. Kijana huyu alafu anadai kwamba hana uwezo wa kuoa. Fanaudhu billahi min dhalika, fanaudhu billahi min dhalika. Shahawa anaenda kuziweka wapi? Na kwenye mkono wake kuna dunia tayari analala nayo usiku. Mungu atufahamishe. Wazazi nao tumefumba macho. Okay, labda hana. Imani dini yetu ni wepesi, na dini yetu imeweka muongozo mzuri sana. Mungu akazungumza, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Hata ikifika mahala inabidi kuozeshwa amana, mahari hana huyu mtu apewe mahari. Kuna baadhi ya ahwali kumwelekeza fanya kazi hiyo na nini upate pakula hata kama ni mlo mmoja, na hivyo ndio anakula huyu. Manake kama anakula yeye, manake kipo cha kumtosheza mwingine. Kama anavaa yeye, kipo cha kumtosheza mwingine. Kama yupo papo pakulala yeye, manake ndio hapo pakulala huyo mwenzake. Hivi vigezo ambavyo ni akili kitumika vina msingi, si vigezo vya kusema vijana wasioe. Yani msingi wa maisha ya hawa watu jamii, maana yake ni katika ndoa. Utaratibu huu ukifuatwa vizuri kwa sheria, kwa namna nzuri na kufahamishwa vizuri, basi tutarajie matokeo mazuri, si tu ya kujifakhirisha mtume ya umal qiyama, inni ubahi bikumul umama ya umal qiyama, bali katika dunia hii kuna khairi kubwa wanaolifuata hilo jambo, lifanya hilo jambo, na jamii itakuwa ni sehemu ya kuigama kwao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakuchelewa, miaka 25 akawa kapata khairi ya ndoa hii na bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, akiwa ameshindwa takriban na bibi Khadija miaka 15. Kwa wale ambao wanaangalia umri, basi wazingatie pia hivi vitu ambavyo alivizingatia bibi Khadija, ukweli na uaminifu, khuluq. Mtume Muhammad sallallahu akaweka ayana pia baada ya hapo, idha atakum man tardhauna dina wa khulqa fazawijuhu, kakujeni ana dini huyu, tabia bali haraka sana mpeni oze she. Vijana wanalamika na baadhi yao, kuna wengine wanakuja ndio na wana uwezo, Allah kawapa mashaallah khairi kwa kadri ambavyo kawajalia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akiulizwa una gari na nyumba ufanya kazi wapi, kiwanda gani, baada ya hivyo kanyimwa. Alifonyimwa ndio ufisadi ukaenea, ima kwa yule binti kuchafuka na kuchafuliwa, na vitu vipo wazi wazi, na kwa bahati mbaya ikawa katolewa katika dini, misingi ya dini. Mungu atustiri, si tumeona kwa macho yetu ambao wamechafuliwa baada ya hapo. Na hasa baada ya kutoka kujiepusha na kusikiza mambo mazuri kama haya, kufuatilia kusoma mambo mazuri kama haya, wametolewa katika majalul imani, sehemu za kiimani, kufundishwa, kuelimishwa. Baada ya kuwa wamezidiwa hijab, hakikisho ni matokeo mabaya, wao kuzaliana huko kwa misingi ambayo si yenyewe, chafua pasipokuwa na utaratibu unaoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, sheria yoyote ambayo tumewekewa na Mola wetu, basi ni maslahi kwetu sisi kama wahusika wa kwanza na wanufaika wa kwanza kupitia sheria hiyo. Na kama kuna kitu tumekatazwa, basi ni kwa sababu ndio hatari kubwa
na kuna matatizo mengi kwa hawa ambao ni sisi wenyewe wahusika. Kwa hivyo kheri ipo kwenye kufuata maamrisho ya sheria, na ubaya, uchafu, balaa, matatizo yapo kwenye kuacha kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.